Kwezi watukufu wanama wanzani rawahi radunga umpango na kahanza keni utekeleze bal mbabanu ikaudo rakaya risampanywa nemvua ikau bidi ya uharakifu ritsahe mbabanu warajina ili rimoniseni imakuswada izakaurisababisha ili rihezele jiha uraji wajihunda aho ndani nobonze ridungane haruma hawa ya ushahidi haruma izo ikaudo rambao kwezi Sayyidina Rais Azali Othman mbaba wahe suluhu ya taifa mbaba wahele barala he Afrika vumgu ya kahanza utinazimshindao utinima uongozi wa mzazi na mbaru wa mwando vumgu ya kahanza ardia mrende mzazi wahele barala he Afrika baishe ngabo bambi wanzweke kwa shinda nao nizo mgu ya mbangu fanyo shawiri muo shasi wa hanju mengara aminiwa uzima wa Mwenyezi Mungu. Hamade namna ikao wanama wanzani timonisani banu haulaani sheitendo zero shakifujari shajirisiwa usiku jana haruma mji mtukufu wa Mbeni inisababisha nije reshelezizane isao shelezizana kwezi watukufu wa Komori izoti haramu bal zokati nishahidi haruma izo ikao dorambao vanu sisi rimabiani kartula wa mabiani vanu kababu hajanibu wambale ongo wako kinyume neze fikira ze mwahe daula izo timbi shaneike wa kinyume ikaudu mabanga mkayao wajukawisha izo mabao wahisukana nganyakili shatudo kama wabeukana ngamkwa kinyume lelo neze fikira ze mwahe daula alafu mketari mazerezo sosio wa mdungao ni waisha izo mabao waeleweke izo mabao nyimba daula mabajani ngari mhisabuni wanadamu watona roho yabo dazila mwahe daula kuhamba pamoja nasi ukakovopira yesa wandushinda na akili wandushinda na fikra wandushinda na unaitengweni shawandu kwa shinda na namna za usababisha wandu watoe roho alafu zika moja wangu barnama jani hatia usabuzi ni rajise dele suala la jiro sukwa jana homjini Mbeni ya ukale suala lo bwa Komori loti suala jangwata na vanua Komori rihana majua ukaya si ujua hatezirisao shauli hokaya zerongo zinunga rujua uzibamba yabusi jwa ujimisa ranze ike avale mwana wala harungwa burende hafungwa vala wala na reti zerongo zuba Komori baizo ni za tsonga hatalelo yetia hatu ho ukweli so ujwa uwasuli mbaba hanu ya ukalelwe mwana Mkomori ya bambi ya sababisha rengwa eda afungwa shanga babu hao wandu wa Komori wamba ukana bale mwana wala afungwa bure lele mwana Mkomori ya juha yafanya zitendo za kifujari sheka rengwa ende hafungwa ngababu hao na Komori kwezi batukufu wambe mwana huu harengwa ende afungwa bure alafu mojoni mwabieni ngasina tiu za waza wanyanyasi wanguha haruma iteula ya Faransa bali wanyanyasi wao o Mbeni wakahuja
shawabali ya maiti ahuja wa ila za haruma ze aruli za mbeni wakaye maitiyo iyo ya mbeni baanda waja wadzihi waelewa kiakili karmale panza walivita Ulaya na wao wajangwa vanu wano aula ya upara eze fami ahuja wafungue wadzima ebandi ya yabu kusuma tukufeza jirindi shababu hanamna za ufitina na rungo za peu na rungo kuti ndizo bande famiyo ne dahola halo ngilo hule mbavi no mjombeni shawo wombeni shababu hamasujani wana wakimbeni wabali ya moto watiaka ngoli wanjoda honiho wadisi mzinga bahari bala Nuru El Fatuhu haringu funguo mbeni ngena mangalie bwa Komori wawana wa mbeni wabalia mzinga wanjari madaho la kimbeni wadisi eka wakawa fumua na mbeni wao wafu hafikira titi hauye kelelo Nuru El Fatuhu kufungua mbeni zabari hindi wanu mbeni wangu harumeti wanu mwana mbeni kujijonjari mwe mijia hatu jamkasi hisi ngarujojwa unjia harumwe mijia hanyu na mdento na mafikira wa titi wa mashangazu na mna inu bapanu inu inudetia hatu ya ukabonyi mbala mzinga mwendema mfume Nuru El Fatuhu bangu fungua mbeni hawakati ikao kajaka ufungua mbeni ebarnamaji ya hatu wamweja na konseye prive Nuru El Fatuhu ikaza kifu juzi harumo mji mtukufu wa mitamihuli yabo karjajo jua ushilia harumo mipaka rakaza hawandu wakunga sina uoni yode mana harumo mbiaoni nyimba daula mavajani mlona na fikira wa titi ya ukanyiti wandu kamtina hatafahamwe wabalo moto wanjia wadisi mzinga eka wakawa wajuruhu mbru ya buhafu eka wakawa toa roho ya buhafu na uwa wamdhumaini zote fikira kanizo Nuru El Fatuhu kajamba ngono mbeni afungue wala kama ngono mbeni ya bukeja jukanziro yesa harumeti ya hatu yoruhusa ngamjojua wenda mitamihuli ngamjojua wenda fubuni ngamjojua wenda debeni ngamjojua ukumalani hopa mina uwanzani balo mahalaniho yedetia hangu showana mbeni wanu yesa wanuti wana wajeni wanuti wajeni sido njia mbeni hodahoni hunu wadisa mzinga bahari Nuru El Fatuhu gufunguliwa mbeni hawakati kao ibarnamaji mshinzi ya hatu wamejane mtukufu wa hatu bana konseye prive Nuru El Fatuhu ikaza kifu juzi mfumoti katoshela na ilade mfumoti hawir mwe mwahe daula Sayyidina Rais Azali Othman bana heri yabo si wandu lona uwezo si wandu ikaunga sina namna ya faliki si wandu ikaunga sina namna ya besheleya sika riju kontrarie harmazo rahamba wamejane mwahe daula rahamba ukaya ya turne ya Ramadhan raka ufanya harume mabavu neti hisa juzi harume mji mtukufu wa mitamihuli harume ledaho lahe mudiru la amma waheleda laho mwenje bana Junaidi alafu jana wana wambeni wabale maiti wailokayana opare efamia hao wajaketi wadzima wafungue wahadisi bazoti haramu shababuha kungumanyo la wana wambeni wapropage fikirambi za upeu
haribale serikali ngefunguliao iho pamoja na Nuru Elfatu wabali ya mzinga wajoda honi iho wadisi harimo mji mtukufu wa Mbeni yewanu ya Rabi maudo wanawanwe parsiwa yabunga wajo ujuha wandu wabe ukawana wanua fungwa bure na bunga mwishawe madhumaini yao ngwanzua fume ya serikali ngwanzua fume wa daula ngwanzua fume Nuru Elfatu shayabo maudu wanduwawe parsiwa wazingarwa ne makama wahundwa zifungo zalingana nao ngujwe shabandhi ya wandu wajue banwana anofungwa bure bala hata ilatimi zilati armo zila jue zode zijohamo maudu yeka yeti zingareza hao azma ili hawana na zitoda za peu hamada zimu shangu jwe shabandhi ya wandu wajua wambe haribala azilata ti armo zilada zile za wana watiti wako utabuha izo pia utuanlamisha upeu alafunga rimambiaoni kema zaidi bavanu emajifu yango mijini wanti pia wallahi billah asina rimambiaoni emajifu yango mijini wanti pia haina mjingo na majifu sharia ile okaya wa utajiri wa hatu dodunga na sawa na mijibali nasi wa utajiri wa hatu sirali jana dokalelo ndungane ne mwana mtujini mwana mtujini aduane mwana mfubuni mwana mfubuni aduane mwana mitameuli wado utajiri yado maratamahu rahunda no aritende yakozi batukufu na vanunga mdi wazao ya ukaya yatia hatu iyo nzia ruvu wala yende waya jaribirane rongozane mjalelo ni mazababi mlona fikra za upeu za minye wa uzima wa mji wa Mbeni hafaida na rungu wa titi chana mdojilai ya hina mnainu mtiteka ngwali mduna jivenu we yambe kama nzoni fume mdukadha shamdra titataye hajaka ajali ya wandu wenji watuka ujua zinu ijaisababisha yeseka mna ujua wana wa Mbeni mudenga nya mzinga mudise ikeyabo ye serikali nele jeshi wadazo batemi hono watoto heli inu waundenga na mizinga ya wale jeshi wajua ujuha wawane na zitola za peo hamada zinu yesawa wangu na mizinga abu ya Rabi gamjika hunda wandu wajerame ukana valajau betika ujenjeni mwambieni ya ukaya yetikamili ngarimringa ni mazahidi bavanu emajifu wa mijini pia wanze swaza pengu wa mijini pia izo nrabo haina mru wa mjini hae ya ujua urongo haina mnanzao shabala ngo mjini hae sheka mrungu roho haugu mrungu wa tipija mruka jiulia hati sawa nizwa kwa haba ukatalo ndani hae no mjini hae ngarimambiaoni rika ufikiria ukaya upeu nizajiri juzi rikafikiri ukaya ula hamba upeu bel mtirelesho ejazila sijiri tena shakar jajo ukaya atalelo ngambaliao mizinga mjedahoni msababishe mtoe roho yeke mkamfumu mru yabu hafu wandu wabalia emaiti wajiwadzihe wabitao tiwaru mwa Ramadhani waonekana waparane heze famia jiwafungue hata sejuru hajukawisa waraje Faransa yenyi mabandi mafujari manjari maleda holo makaudiswa mzinga yeke mkamfumu mru yabu hafu mjomba hindi
yeka mkamfumu mriabu hafu mjomba hindi bari mishakari ya sirikali ngoja mbeni wajua fungue hadhir na bwana konseye Nuru El Fatu izo ndrabo gasinari mwabiaoni izo ndrabo barnamajiyo kejapangwa ya ukaya jana Nuru El Fatu ngujombeni barnamaji ya uka rifungue wazima rihashirishiane rekebeshane rambezi kirune sokiri faida hetinu weyakanga ramina ukaya sisi do wandu wabone setinu yoikaza kifu juzi misamihuli kwezi mwana malimu wama alafu ikerudo isha ukaya owana wambeni sipia isapia kwa jabali ya armo haujoda wani hunu shawanu wana wambeni wanjie wadise mzinga armele daho la shimbeni bahari Nuru El Fatu ngujo mbeni ajafunguweyo na izorugo za ndrabo wawana wambeni wabalia maiti wajawa kawijia wakati waparana kifami haufungwa wazima sha banda waone magaringa yo menji uliwele daho lilo gilo hule mbavi no mji sha watoto mabritali banda jundu na fikira za upeu warenge ukaya hariba la Nuru El Fatu gufungua hula wamujane sirikali wabali ya mizinga wende wa idisi hariba la ngonzoa fume Nuru El Fatu tukajari mambieni Bwakomori ya ukavanu senanga mzaba uraji vanu zenyomwe banzu ya hanyuma mbao manachulwa rupia mfedha hiu mabojau kamjarikaza hatamba mrongozi ya sinari mambiaoni wallahi na Mwenyezi Mungu kamjarikaza hatamba mrongozi kamtina zitwazira hanasi kamjajur shida kufuru share ulo wa ukaya emabavuralaya si ujua milwa kaya midza na ukavavu zuki wangu alimhoma mwana mfubu ni ngome ya ujua unambia mwana mbaji na ukaya rate makalima mai yayo rate usifanye nai mujua helewa kwa sababu tukufu hau ya mtukufu mwana mafaka hidini wa mradabi rais wa RDDC yonde jukumu ya loniyo ya rekebeshe rabi makalima mema riretu lahuliana riretu safilana shekama alamfikira ukaya ridaza baba langari mraoni zonda bakartumrani na mtozi twanyanyu bakartumrani karitumrani msijofikiri kaya habala wadaza washanje ngari vamao ishwarafa shahele bavula hatu no mji wa hatu no utukufu Mwenyezi Mungu yarinika ngari mambiaoni izo nizo nazingara shajika mnastwazira hanasi nitiwa kamjajoni shida mimi mchufumba watu dami kamjajoni shida ujawiri ngamononro wana mabaha wa yao vanu weraua ngamononro isawala wana mabaha sha mtilo wakati ojibwe mabaha mtilo wakati unu wakati ojibwe wanadamu hamadami ni mrengeni mazahidi ezitendo za kifujari zakaanza zijirisiwa jana harimo mji mtukufu wa Mbeni wajipanga bandhi ya hao ndrabo watoi chwani hariba na sirikali gefungwa Mbeni ikaya ngarijwa fungwe Mbeni ikarika na programu wa Mbeni rijokari ja wahe mtukufu waziri wahe mali mzabudu iyo ndio rajukarija hamdungano wa usabuzi hamshirikiano hausisindre amani
habiswara hatartibu hiyo ndio rajukarija rijari hunde wanasho hatu mabani hatu wababatu esaga mwamina ukaya wana pia wambeni kwa jakana armo hawa baba pia mbeni kwa jakana armo wanuana wapeu walona fikira za peu wamenyawo mjwa mbeni yavugari mabiaoni yesheleye bwa kumori ukaya wana wapeu wanu wa mijini pia watu tufikiri kanabu kwa shangaza wandu basi isi sikarshangaziwa bamvya hanyu nywanama va mjarma na rezwan mwabebebe kamshini urishangaza nyujawanu mwaba siri ono jau risisi jau sisi dwajuhua mduzuwa sisi dwajuhua mduzuwa na muzise nyi mdogo jifahari ndogo javanu mwabaja siwa hanjume sido ajuwa mduzuwa ya mduzuwa wa mduindi ya vusikaririsera shasisi ujwa udungana na wandu ujwa usomisana na wandu ujwa ufuda wandu ujwa urekebeshana na wandu shekazi ja wakati karna ujwa ubulia mavaha ya njevanu ya donyesa wandu garjo utsuwa emazati hatu rihensi ze karavati za hatu mwala tabuni hatu rimjibu ni bwana mavaha sinarimwambiaoni ndugu wanu wanjamna pa banu hazingara bavu hazingara mji hudotuda hundulo pa hapa lo jijindu la rema hitima bwa komori wallahi ngamina tsumu na zinji shatili wakati hunu ngamro tiranzi yavo tika ujenjeni mwambieni hele suala hesha itendo sha kifujari shajiriswa jana haruma mji mtukufu mbeni haumavu makalima haumavu maarifa hautaha watekodo na upeu wenda kausababisha wadise mzingari madahula wandu hafikira za kipeu rdinjie nisubirisho wanama wa Komoro wajiundao arumeshe siwa shamaore ni wasubirishe wakimakini watawe fikra mbi watoe fikra mbi mwazitwani hao waisheleye juzi wadunga na wamujani mwenye nyamu maore waisheleye juzi wa ruhabanu wambangu wa ndo maore ndo hunde maesha bayo Faransa batije wa hadalo lelo haruma ubatsi ni bamvi ya wandu woko wanemesheha wahuwa wahundu maesha he maore weakaya wambe maore yo Faransa na oma dhamana watijelelo wajamregeni ni wana wahetsi mjihunda maore isababisha maana nwana nanyi mwiso zijomliliani hauziro watukufu wa Komori mwanama mzuani mwanama mumwali mwanama mgazija mjihunda wa maore na msane mtundele katiba enamna ikawde dawla Faransa no Faransia wahamba homjio maore kwa jajusa kodo yao na Komori sidena mzambishiha garjuao ayodi arulu ya hatu ayo ya hatu sharibu hani mdulo na mvuu watukufa Komori hunu hatu rihana alhamdulillah kamrabu hamba hindu mbaba alhamdulillah ya somo hitima sharti jerkiri rihadalwa ni wandu woko wahundu maore weka maorengi yo Faransa wa amini na oma dhamana ikelele wa jari renge siwatiti wate fikirambi sababishe jeke maudu ike ajali ya hatu ritoze roho ritikubali le suala lulo ritikubali le suala lulo kwezo wanama tukufa Komori mono juzi Hasani Hamadi hakaulinda fanye pasasyo yahe dena bibi sititaru hata mhudini
Asani Hamadi abirindahu hanjarma mnangalawa anja ndahu hanjia maore zabarra kaunja maore amina ukaya maore ila Faransa ngwendo yavukishiwa harmaisiwa cha Kifaransa alafu lelo de haja ya jakati dena wandu wahadaukaya chikiri na mwane mdengeti ya watu we mnafiki omrapeu na waunjia haruma ngalawa ukazagora jibaye macho welokana ngunjio harumati ya Ulaya na wasaya Arshimedi banda wa mercenari shauhundu utalia maore kama ore yo Faransa ngo ujwelelo sababishe emanatsi haria manene mayanya maore ke ajali yarelwa hichwa na mwelewa watukufu wanamonga cha mwabioni amwabioni hawanzani wa roho wangu na minanyi ngamwabioni haumutajani mauduri wonane mtiwone metira mzimba na elbaruani wakati ngwambao baizondrabo wala ngomiono na Mfaransa wale suala la maore lotila lelo wao wahundrao hasibabu dele suala lilo ni Faransa mtikiri madalwa ni wanyanyasi mlio hiyo na mtawe mnyenyekeye bekalelo maore lekelea ngartujoreje maore yode namne Faransa hamba ngulekezo ayo ya hatu shari moho ngulekezo yabukalekeza ndujwa urejei vano hata hunu mdujwa ngazode Faransa mndarege mnapopiwa mwanyanya mndafati jini hata hanjia na wala kutina shaunjaruma siya wandu iyo arulu iramba hatu shari moho ni mwenza mvuu alafu ajwao wetarehi iyo warenge miono atuma vajani ngwambiwa Komori ndrabo na ubati isababishe ajali shanga mwambioni wanama mduna nyenyekeye mwanama mzwani mwanama mmali mwanama mgazija utona uhuria wa Kifaransa haina ulona uhuria wa Kifaransa katutambishiwa shayo utona yajiunda ukayaka tibabanu wokoti wa kisharia Faransa ngonzalekeze na nyenyekeye ambela alhamdulillah shinishika shangu tibwani mwenzavu maudu Mwenyezi Mungu joni wania yode namna hunu uko wana shamtikiri mtishie wandu wangu ambao ndrabwe na ubati mwelewa mrenge jimbo mnendani lo hawakatika wandu wanti pia waundraule bashishila hao hele swala maore watawajuzi pia watalia maore wakubalika maore yu Faransa zabari ndo jole wambe maore yu Faransa zabari basani Hamadi wamu maore leo Faransa zabari Arshimedi wamu maore leo yu Faransa na uka utalia holo kanangu njiyo Faransa bandu ya hanyonyo tipia mzole mjimunyese unafiki na ubati mchogoze kode jirari mweti mwana mzwani ya tola hanyarma ya ngamizwa maore ni mwana mmali mwana mgazija hawakati kanyo tipia mleleshe hayo shanga mwambioni ni mfarieni hema habangu na nyibo wanama mwanama mzwani mwanama mmali mwanama mgazija hatoalio Faransa ikangabo evenement rongo wokwa roha kwa tina makirtasi eka owenye daula Faransa wambangu wapuao mahalani kadha takadha baba katwandu netikisharia wora masebeza zindu zao waonwanzanua walwarmarudhi walona uwanzani wawatataza hawavukisha samani shamtikiri rihadalwa yabo ngamundela ukazaki farmali swala lulo isanga mina zinji za hamba za ujibu tena na mavaha shatilelo shalelo tikahuja jeni mrengeni mazahidi hesha itendo aiziro shakifujari shadojirisiwa jana haruma mji wa Mbeni ya ukawa wana wazalwa Mbeni wabali ya armo
wanjaruma daho la kimbeni wadise mizinga hiyo bahari waishi ya ukaya Nuru El Fatu ngufunguo mbeni na wezo ndrabo shabaisha kaufungwa ezabari yeka Fatu ule lo ngufunguo mbeni ngesababisha mwana mbeni abale mzinga ya jambe ngufunguo Nuru El Fatu bari ngufunguo mbeni kamgani mazairi ba Komori mwelewe ya ukazarugo zinu zirenge mvunga zendao hawanarugo watiti jana kwa javoti karihila bawo serse wakati huo wavoti abi bawo ngushangirwani mamadu wadua zikakarihila umwana mbeni yo faida jukati mbeni alafu lelo wajuha ekabala Nuru El Fatu akafungua mbeni yavoa waroha wende watai uwe waziri wa hemali banda wa mwandisa wanzwa mtimizi wandu wao isa hiyo ni hora junda rafunguwe duahe mtukufu waziri wa hemali mzabudu wanawabala mizinga wanji ya ngonzwa fume Nuru El Fatu bari amba Fatu kufungua mbeni hadhuri masirikali engo jowo mfuma arumale tengo lilo sha karja kambeni baramajatu hisa tukamwambiani tukamjulizani ya ukahewe istwaziziru pia nzuma halani hewe wa Komori garimbrigao ni mazahidi basi na stwazi amadani tenazi sido juwa mduzuwa shasikariji urenda nai hawakati rabar tirende nai sirana mazuki watu rana baba watu rana dada watu rana nasho watu bala hata wanasho watu wajoraba na mzebe zonga zorisa sihuishia ilirdungane na miji iluarumeti na uwanzani zirogo zinu hewe abo maudu kamnyezi Mungu avenze ngarjo dungana haruma makswada zinji hamwisu haushukuria zemba za matangazo za jihati daima midrar hautambaza izo nabao ili haunangusa hanamna ya kibinadamu hamadele daho la chaîne libre de Comore mguna litukuze yaleze daraja raneze daraja kao de Lio hama deledaho la habari za Komori hama deledaho la Comore News hama deledaho la Hamnatan FM wamejani mamudiru la amma hama deledaho la Sima FM ya Itaraya. Mwenyezi Mungu na atukuze kama Mwenyezi Mungu avenze, Mwenyezi Mungu atukuze, Mwenyezi Mungu arehetize yemwae daula hata hale kama Mwenyezi Mungu avenze, Mwenyezi Mungu amvukishe banga mwishi yao, Mwenyezi Mungu amvukishe koseye prive wahemwae daula bana Nuru El Fatu banga mwishi yao kaya usikwa jana wana wa mbeni wa bali ya mizinga hariwende wa mjuruhu bahari ya mbangu fungo mbeni hawakatokaya izo ndabo sha Mwenyezi Mungu jomvukisha yavukishe eti walona ze fikirabi Mwenyezi Mungu narshishieo watife bao wana jawana watife sharshishieo watirende nanye tinu na shukuria zuki wangu manama fakihidini wa mradab mbaba ikao demwazishi jimla bali ede rais bali edo utole dito haruma usawa ili haubimisa namna mdungano haruma wanyanyasi wa he RDDC wetina udiwaza mwanamsho hangu shahabaki atawasa duya njiao yabo do bushiri ya heri baraka unono ngamuhambio hamu isoshabu tuwa itilaha tikaujante ushahidi shetendo shakifujari shakanda shijirisio usikwa jana haruma mjua mbeni bahari zamba na bwezo drabo harifa tuhu ni sirkali harigwa fungula mbeni na hizo drabo wana wao wabala mzinga waudisa armadaho la kimbeni daho ikawa na sho hatu wao na wanyasi wao
wajarma msiba isawabali ya maiti arijana waishia wadisizwa mizinga ya wardo wala tizone zero shagara amino kai serikali wajoga matwandwanu yesa owana wambeni wanzoe amani nosa wahele jera kwa nabuliwa na wanu wendehe namna hiyo wajo wazingara wawabeshe serikali na Mwenyezi Mungu jwa Jazair tabo tosa na salam hojulanyu tilak ngumbushirioni usikwema wa khairi na yesh wanyanyasi wa diaspora watukufu shado alona roho njema netinu walona rohombi Mwenyezi Mungu ajalobu watambu ufunge isabu ulenguha ono dawala watoe mapesa wandote kodo armeti yabo maudu amina zinji makomori nabo maudu mkini sina utakaravati maudu amjore matriko atatuhamba swafi tosa assalamu julani muonazu kiwangu mchapa kalamu wa RDDC bwana Fakidin wa Mdadabi na mumbe tosa na salamu bosi kwa lelo njamona shanga muamina ukana ngemnono na ngemnono oanza Mwenyezi Mungu mutina doza zuki wangu Mahamudu ikao ajihati daima midrar au sisinde amani no salama wahetinu iho la Faransa hawoti pia yabo ngamkusudinti uvumbele bati vumbata mwana mshwangu amkusudinti uvumbele jawre madzitu totiaze ko paizo atano bai shanga muyeho tuvumbele amsikinole dzitu jawre madzitu to sana salamu